kitambo nimetengeneza, nimetumia mbao, nimetumia plastic na nimetumia ndi kitu inaitwa mota ili iweze kuzungusha. Nimetumia brada nikafungilia kwa chuma, chuma nikafungilia hivi, nika scrub kabisa hiyo hiyo raba side moja, side ya mota nikaweza kushikanisha na mota, nikatafuta gears ya side nyingine ili ili iweze kuchukua pesa polepole ikiwa na sanitizer. Nimeweka sanitizer huku juu, ukiwa unaona huku juu inateremka inakuja mpaka hapa, inaweza kusanitize pesa, inamwagilia sanitizer kwa hiyo brada, hiyo rubber band, sababu nimefunga brada mbili ya juu na ya chini ili ikimwagikia pesa kipitia hapo inakuwa sanitized already, na customer wangu atakuwa ako protected na corona. So hata akiniachia pesa mimi natoa bank zenye already zimesanitiziwa, so akileta na sanitize pesa tena akiniambia nimpe change, namwambia sanitize na mpe change sababu pesa yangu already nimesanitize. Yeah. Hii kitu nimechukua kama kufikiria peke yake, nilifikiria na wiki mbili hiyo idea ika come up. Tulikuwa na jamaa anaitwa Dennis, ndio unamuona hapa, tukaweza kusikuliza sababu corona ni sio disease ya mchezo, inaweza maliza watu. Hata kama huku Kirinyaga hakuna hata mtu mmoja, huwezi jua pesa za customer ametoa wapi. Anaweza kuwa alikuwa kwa shamba, mwenye alikuwa amemletea pesa ya kumlipa ametoka na huku Thika amemletea pesa, na mwenye wa Thika hujui alitoa hizo pesa yake wapi. So mwenye ametoka shamba ikuja hapa nimpe change ama nimwekee pesa, tukakama hapo na idea ikakuwa lazima tutengeneze machine kama hii ili tuzuie kupata hii coronavirus. Kuna viwango kutengeneza zingine, lakini for now ni venye material zenye niko natumia zimeisha, sababu zingine lazima ununue kwa duka kama switch ya kulegrade speed, sababu kuna mtu anaweza kuja na pesa mingi na anataka haraka, unafanya haraka haraka ili na yeye tuseme sana sana masaa ya ikiwa nakaribia masaa ya kafyu watu wanakujanga kwa haraka sana. Hata kama M-Pesa tunaambia ngo tusifanye mambo kwa haraka, unaona. Alafu tunafikiria kutengeneza zingine at least kwa masoko, duka za M-Pesa, sana sana watu wa M-Pesa wanahitaji kitu kama hii ili au wana deal na pesa, na pesa ndiyo kitu kubwa sana ya kuweza kupigana hii janga la corona, sababu pesa lazima mtu achukue ushike, na ujui pesa yako imetoka wapi ama pesa ya mwenye mkono imetoka wapi. Siji kupata corona ni free, lakini kugaramia corona sio free. Mas wengi wanakuja kwa haraka, anakuambia wewe niweke hizi pesa, unamwambia nisaidie na original ID, anamwambia lazima ID yako na pesa zako ziweze kupitia kwa hii machine ili iweze kusanitiziwa nisipate corona, sababu mimi sikujui mahali umetoka. Mwingine anasema ah, wewe acha ujinga, mimi acha niende mbele, wewe hauna haraka ya kazi. Namwambia sawa, mimi sifanyangi biashara kwa haraka, fanya vizuri kulingana na sheria za M-Pesa, jikate enda duka nyingine ama enda place nyingine, mimi sitaweza kufanya mambo kwa haraka kwa haraka. Mwingine anakuja niambia ni vizuri sana hii idea ulifikiria sana, hata kama Kirinyaga hakuna corona uwezi jua ilimetokelea side gani mtu afike huku akiwa nayo ama ujui ametoka wapi. Anakuja tunafanya polepole, tuna sanitize pesa yake na muwekea kwa M-Pesa, na customer alikuwa satisfied, anasema ni asante sana.